Collins Okindo, ambaye alifikishwa mbele ya mahakama ya Kisumu, hakukata rufaa. Hii ni baada ya uongozi wa mashtaka katika kesi hiyo kuomba muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi na kurekodi taarifa kutoka kwa shahidi aliyekuwa katika eneo la uhalifu. Akifikishwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Stella Telewa, mwendesha mashtaka John Oyimbo aliyeshughulikia jambo hilo amesema mtuhimiwa alikamatwa huko Eldoret siku ya Jumapili baada ya kuwa mafichoni kwa siku tatu. Hata hivyo, mtuhimiwa hakuwa na pingamizi lolote la ombi ya kuwekwa rumande kwa siku 14. Aliambia mahakama kwamba angependa kupata matibabu kutokana na majeraha aliyopata. Mahakama ilikubalia ombi lake. Anatarajiwa kurudi mahakamani tarehe 31 Oktoba mwaka huu kwa kutajwa kwa kesi yake. Tukisalia mahakamani, mtuhimiwa mkuu wa mauaji na pia mwanasiasa wa Kiambu Gladys Mwangi, almaarufu Chania, aliyetuhumiwa kumuua mumewe George Mwangi, ataendelea kuzuiliwa kwa siku 7 zaidi ili kupatia muda upelelezi. It is said to be a complex matter and investigators need more time. Agizo hilo lilitolewa na hakimu wa Kiambu Wilson Radin licha ya pingamizi kutoka kwa mawakili wa mtuhimiwa waliotaka achiliwe kwa bondi, wakidai kuwa mtuhimiwa hana hatia hadi sasa. The first respondent reported a missing person and that missing person was found murdered. And that is why the court should take this seriously. But they can't be allowed to detain accused persons at their pressure. Kwa sasa watuhumiwa watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gilgil na Mudhaiga mtawalia. John Makuba, K24 TV.